Tunaendelea kuwepo katika kujibu maswali ambapo nilitoa fursa kwa wadau mbalimbali kuweza kuniuliza maswali kupitia katika Facebook page yangu, na swali tulilonalo hapa mbele yangu ni ninauliza kwamba ni unajiona vipi wewe binafsi miaka 10 ijayo. Where do you see yourself in 10 years to come? Swali hilo ni swali ambalo ni moja zuri sana, ambalo naweza kunisaidia kuzidi kufanya reflection ya nini mipango yangu ilikuwa, nimekamilisha nini ndani ya muda gani, na mipango yangu ya miaka 10 ijayo ni ipi. Sasa basi, kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu ni kuwa na mipango na kuwa na deadline ya mipango hiyo iweze kuitimiza lini. Na hilo ni kosa kubwa la watu wengi, tunakuwa na mipango bila kuwa na deadline. Kwa hiyo you don't have any means of accountability to track yourself whether you have succeeded what you planned or not. Sasa basi, wakati nimekuja Marekani nilikuwa na short term plan na long term plan. Short term plan ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ninapata scholarship kwa niaba ya masters kwa kipindi hicho, na possibly kufanya PhD. That was the short term plan. Namshukuru Mungu kwamba wakati na niko katika scholarship ya Fulbright niliweza kupata scholarship mbili. Moja ilikuwa ni Rotary International au Rotary Ambassadorial Scholarship ambayo ilinilipa dola 24,000, na scholarship nyingine ilikuwa ni scholarship ya John B. Kroc Scholarship ya ambayo ilikuwa ni dola 36,000. Kwa ujumla ilikuwa ni dola 60,000 ambayo kwa hela ya Tanzania ilikuwa ni zaidi ya milioni 100 kwa niaba ya kuweza kufadhili elimu yangu ya masters kwa muda wa miezi 12 katika University of San Diego. Hivyo nikafanya masters ya Peace and Justice Studies. Kwa hiyo hiyo alikuwa ni malengo yangu ya muda mfupi, na namshukuru Mungu niweza kufanikiwa. Kwa hiyo ndani ya ukichukua ukijumlisha na scholarship ya Fulbright ambayo ilikuwa ni kama dola 30,000-36,000, kwa unajikuta kwamba ndani ya muda wa miezi 24 niliweza kuwa na mafanikio ya kupata scholarship ya zaidi ya dola 120,000 ambayo ni zaidi ya milioni 150,000. Kwa hiyo namshukuru Mungu, japo kwamba ile hela yote haikuja kwangu, nilienda kulipa ada na mambo mengineyo, lakini ni kwamba ni moja kati ya mafanikio niliyokuwa nayo. Sasa mafanikio ya muda mrefu kubwa ni kwamba ilikuwa ni kujenga familia bora, familia imara, familia yenye upendo. Hiyo ndio lengo kubwa ambalo nilikuwa nalo na ambalo ninalo mpaka sasa hivi, sio tu kwa miaka 10 for my lifetime. Ni kwamba ni kuhakikisha kwamba nakuwa na familia ambayo inanipa furaha, familia ambayo kama mimi nafurahi kuwa mtoto katika familia mzima kulilo, basi nataka kuwa na familia ambayo watoto wangu na wenyewe watakuwa na furaha mimi kuwa baba yao. Namshukuru Mungu niliweza kupata mke bora, mke mwerevu, mke mzuri, na tumejaliwa kuwa na mtoto Benedict ambaye sasa ana miaka 2.5. Kwa bahati mbaya ujauzito wa mtoto wetu wa pili ulikuwa na matatizo, Maria alipata miscarriage. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa yote. Sasa kwa miaka 5 hii, nini nimekifanya kwa haraka haraka katika miaka 5 hii? Katika miaka 5 hii, kitu cha kwanza nilikuweza kuwa mwalimu wa chuo kikuu kwa Marekani, tunaita professor, kwani nilikuwa professor katika chuo kikuu Marshall University kwa muda wa mwaka mmoja. Katika miaka 5 hii niliweza kuwa
kupata elimu yangu ya masters kwa kupitia scholarship. Katika miaka mitano hii niliweza kufunga ndoa. Katika miaka mitano hii niliweza kuwa na mtoto. Katika miaka mitano hii niliweza kupata green card. Katika miaka mitano hii nimeweza kuwa raia wa Marekani. Kwa hiyo hao ni mafanikio haraka haraka ambayo naweza nikafurahia kwa kiasi kikubwa. Lakini kingine sasa, katika miaka mitano hii na kuendelea, sasa hivi nina kazi imara, kazi ambayo naifurahia. Kazi katika Department of Defense, ni mwajiriwa serikali. Kwa ni kazi ambayo ni stable, kwamba hata uchumi ukiyumba namna gani siwezi kuwa laid out of job. Kwa ni kazi ambayo ni very stable. Kwa hiyo inakusaidia kuwa na usafiri mzuri, hata kama ukisema uchukue nini na nini na vitu vinginevyo vinakuwa kwa kawaida. Kwa hiyo mipango yangu ya miaka 10 ijayo, where do you see yourself in 10 years? Kitu kikubwa katika miaka 10 ijayo, nadhani nitakuwa tayari bado nafanya maamuzi mazito kati ya kufanya PhD ya conflict resolution au kufanya juris doctor, ambao ni kama daktari ya juris doctor, sio daktari ya sheria per se, lakini kwa Marekani inakuwa inaitwa juris doctor, JD, ni kama vile law degree, na kuweza kuwa immigration attorney hapa Marekani. Kwa hiyo nafikiria kitu namna hiyo, kwa kwamba naweza nikafanya juris doctor na kuspecialize katika immigration law, kupractice kuwa immigration lawyer, immigration attorney. Kwa hiyo katika miaka 10 ijayo hilo kitu kinachotakiwa. Lakini kingine ni kwamba ni kufanya kazi katika, kuzidi kufanya kazi katika serikali ya Marekani katika kipindi cha namna hiyo. Obviously lazima niwe na nyumba, kuondoka katika hizi kupanga apartment au kupanga nyumba, nibidi na nyumba yangu mwenyewe na familia yangu. Miaka 10 ijayo nitakuwa nimesha publish kitabu changu au vitabu vyangu vya scholarship na mambo mengineyo, na vile vile kuhakikisha kwamba Makulu Foundation inakuwa ni moja kati ya foundation kubwa ambazo zinaweza kusaidia watu wengi zaidi. Na ukiachilia na hiyo, ni kuhakikisha kwamba familia yangu, hasa watoto, wanaweza kudiscover their talent na they enjoy what they are doing. Kwamba katika makuzi yangu, makuzi ya watoto wangu, najaribu kuwapa opportunity wanazozihitaji. Kama wanapenda kucheza mpira, wanapenda kuimba, wanapenda kuchora, basi kitu kubwa nilichonacho mimi ni kuhakikisha kwamba kuwaendeleza watoto wangu katika vipaji walivyonavyo na kuweza kuwasupport na kuweza kuwahudumia katika mahitaji yao ambayo wanahitaji kama mzazi na kama rafiki yao wa karibu. Kwa hapo ndipo ninapojiona mimi katika miaka 10 ijayo. Na vile vile ninavyozidi kuendelea, tunamshukuru Mungu kwamba familia mimi kwangu ndio namba moja. Kwamba hata kwa miaka 50 ijayo nitakuwa wapi? Obviously ni kwamba familia bora yenye nyumba au mahali pazuri pa kuishi. Familia yenye furaha. Hicho ndio kitu kikubwa kwako. Kwa hiyo that is where I see myself in 10 years. Sasa ukiniuliza kwamba professional per se unataka kwenda kuwa wapi, kama nilivyozungumza kwamba nitakuwa nafanya kazi serikalini na vile vile nitakuwa mwanasheria, lakini nafikiria kama nikiendelea na kazi ile nayo nitakuwa ofisa mmoja mkubwa katika jeshi la Marekani. Bado tunaangalia nini tufanye, nazidi kuangalia faida na hasara za kila kitu, ninazidi kuweigh cost benefit, cost effective analysis ya kila option nataka kuifanya, then nitajadili na familia yangu what the other option we have to do. Lakini kikubwa ni kwamba ninachofurahia ni kwamba kuwa na furaha katika familia yangu. Hicho ndio ninachokijiona katika miaka 10 ijayo. Nashukuru sana. Nitazidi kujibu maswali kama tutazidi kuendelea. Asante.